Mwezi ujao utakuwa ni mwezi wa moto sana. Kwa sababu ya nini? Malijendi wawili wa muziki wa kizazi kipya watapanda Kizimbani. Inasemekana lakini ndugu noni hino bin noni hino, unadaiwa mnamo tarehe noni hino ulichukua mpunga mtonyo kwa niaba ya kina noni hino na we ukiwemo, mpaka leo hujawafikishia. Noni hino una kesi ya kujibu. Tusikitike kidogo jamani. Mwanzo kulikuwa kuna malalamiko kutoka kwa baadhi ya wasanii wa TMK Wanaume Family kumlalamikia Mheshimiwa Temba kwa kuchukua hela zaidi ya shilingi milioni 1 kutoka kwenye kampuni ya kuuza muziki kwenye mitandao huko. Mpunga huo alitakiwa kuwapelekea wenzake kwa sababu unatokana na mauzo ya album ya TMK Wanaume Family Damba Kamoro. Huku na huku amedinda kutoa mpunga, watu wameenda mahakamani. Inasemekana lakini eti baba Keyara Mula Ji baba. Aje mzee baba. CD 900. Niambie mzee baba. Poa kaka, kwema? Wema, mambo unasemaje? Mambo hivyo. Wapi hiyo? Bana nipo kitaani ndugu yangu. Ndugu yako bwana hapa Sudi Brown. Nakupata mzee baba. Bwana, nasikia mkienda mahakamani. Tunataka kudai haki zetu bwana. Imeshindikana kabisa kukaa mezani. Maana mtu anasema anakulipa leo, hela nayo kesho, alafu hela yenyewe uioni, alafu vile vile ukimpigia simu apokei, au vipi bwana? Sasa unafikiri kuna nini tena hapo? Mahakamani tu kweli. Sasa hivi amewahi kuwa na historia kama hiyo Mheshimiwa Temba? Mheshimiwa Temba amewahi kuwa na historia kama hiyo? Sasa kama mtu anafanya hivyo, ina maana basi pengine huko nyuma alikuwa anafanya hivyo. Sema tu labda hamkugundua. Bwana. Na ni kiasi gani ambacho ilitakiwa watumie? Kiasi gani ilitakiwa watumie? Yeye kwanza ilikuwa inatakiwa hiyo hela ipigwe mgao kwa wote, kwa sababu mule kuna watu wengi wameshiriki kwenye albamu. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa kila mtu pale kuna watu na mgao wao. Sasa nikashangaa kwamba yeye kaitwa kama mwakilishi. Hasa mwakilishi tena anaichukua hela yote, tena sina kwa vipi? Kweli. Mahakamani wamesemaje? Imepangwa tarehe ya kusikiliza. Lini? Tarehe itakuwa tarehe 18 mwezi wa 6. Mambo mazito. Ni kesi ya madai au kesi ya jinai? Hiyo ni madai, hiyo kesi ya madai. Si mtataka pia fidia manake kuendesha kesi na nini? Kapelekewa barua? Kapelekewa summons, kapelekewa nafikiri tayari. Sio mchezo. Sasa mambo mazito kumbe. Mambo mazito. Kama anakusikia hapa unapenda kumfikishia ujumbe gani? Kama anakusikia sasa hivi unapenda kumfikishia ujumbe gani? Ananisikia nani? Mheshimiwa Temba. Kama ananisikia hapa ndo ajipange tu mahakamani. Asante baba. Kwa hiyo kesi waliofungua ni nani? Ni wewe na Stiko au ni TMK yote? Ni hivyo. Wewe na Stiko. Sawa. Kwa wengine ambao wana madai yao inabidi waje kuingia humo. Kama mtu atakuwa anajijua kabisa na kwa sababu kuna wengine hawajiwezi, kama yule mwenzangu yule chief yule. Yeye ana matatizo kidogo, anaumwa, kwa hiyo hajiwezi yani. Umeona? Sasa tulitegemea kwamba hiyo hela ina maana yeye angeitoa, ina maana tulikuwa tuwagaie na watu zile. Alafu umo tena kuna marehemu mke wa marehemu YP. Na vile vile unajua maisha tena, si unajua maisha, na maana na yeye inabidi mtoto vile vile na mahitaji. Ilibidi mtoto naye apate mgao vile vile kwenye hiyo hela. Sasa inakuwa kidogo nashangaa kweli yani. Noma baba. Amepelekewa summons? Kashapelekewa. Akaipokea? Amepokea. Poa. Alafu Sudi. Sio Temba tu, hata Juma naye. Juma kwenye hii kesi? Juma naye kwenye hela za wachuja nafaka. Kafunguliwa kesi na yeye? Naye ana summons tayari shapelekewa.
Hela za wachuja nafaka kiasi gani? Hela za wachuja nafaka zilikuwa kama 900,000 hivi. Hataki kutoa? Ama nilimpigia simu sikio na ananiambia bwana, mimi sijasaini albamu ya wachuja nafaka, hata pia naye husiki wala nini au vipi, wakati mimi hadi mkataba mkataba kabisa nimeuona au vipi bwana? Alafu mimi sijasaini bwana, tusitafutiane matatizo nini, ananiambia vitu kama hivyo. Mara usinipigie simu, baadaye anakuja kukiri mwenyewe si nini na nini, mambo mengi tu mtu anaongea sawa. Nafikiri kwa hadi mshikaji wangu. Kwa Pilato hiyo. Alafu sasa mimi nachoshangaa wale wenyewe wote wametokea kwangu, afu kwa nini wananisumbua rafiki yangu? Ya kweli vijana wako, yani vijana wangu kabisa from A to Z yani, afu nashangaa wananisumbua. Sio kwa nini wanafanya vitu kama hivyo? Hello Juma Nature. Wewe nani unapiga unakata ni? Imekatika yenyewe kaka. Ndugu yako hapa anaitwa Sudi Brown. Ase poa kaka. Wapi hiyo? Home. Home. Sawa. Long time mzee baba. Sijataka kunitafuta matawi ya juu. Sasa matawi ya juu wewe Nature. Mtakuja. Unajifanya kama unijui hivi. Nikija cloud pale mnajifungia ndani. Hamna, umekuja usiku ile. Usiku wapi nyinyi mnakuaga nyinyi? Wapi wewe? Juma Nature. Mimi nawajua bwana wazee wa kazi. Watoto utawasikia Nature. Haya niambie ndugu yangu. Madingo utawasikia Nature. Nipe ripoti mzee baba. Ase poa mzee baba, long time sasa. Bwana, nasikia bwana umepokea summons bwana kuitwa mahakamani. Na nani tena? Si ile kesi walofungua kina nani KR? Inahusu nini labda pengine? Hujapata summons? Hamna, wala sijapata summons. Hela za album za nani wachuja nafaka? Sijapata mimi summons, nikipata nitakwambia. Okay, sawa. Mambo mengine vipi? Mambo mengine fresh ndugu yangu. Unataka kuuliza hivyo tu? Nilitaka kuuliza hivyo, alafu labda na kuwasisitiza labda kama mnaweza mkamalizana nje. Sijui inaruhusiwa kushauri lakini unajua. Mimi sidhani, kwanza mpaka sasa hivi nakusikia wewe ndo unaniambia habari za samaki si nini. Unajua nini mwanangu? Ninavyojua mimi kwamba nani kuna summons imeletwa kwako. Hapo cloud? Kwako. Mimi sijapata hiyo. Nikipata mimi ningeiona ungesikia. Okay, haina noma. Bana. Basi fresh bwana kakaangu. Poa ndugu yangu, tuko pamoja. Kama chochote kikitokea wewe utakijua tu bana. Sawa. Hello. Mheshimiwa Temba. Hello. Aya, kitufe chekundu kimenihusu kutoka kwa Mheshimiwa Temba.